Kabla tuende sana, hey, Director Limbs bana, asante sana kwa hizo la pele. Shukran bana, man. Asante kwa hizo la pele. Watu wako wanasikia story nzuri bana. Asante hawa sisi. Sasa unaweza anza introduction. Ni Brian Kerry ama ni Mariah Kerry? Unajua sasa hivi kumeharibika. I am Kira, Brian Kira. By the way, do you know me? I'm Brian Kira. I'm Kira. Calm down, bro. Fuck out of here. Juzi amesema amekufa kibe, bro. Well, I'm checking, man. Everybody likes to go. I watch it chop into. At the end of the woo. But when I fall, I share the light here. Anyway, my fuckers. Welcome to Wauzie Woga, my niggas. Kufiti, my nigga. Kufiti sana. Bro, juzi kuna story kumesikia. Nikiwa job. Wait. Important. At you girl, dem. Ameingia una electricity and bar wangemeja. Okay, by now unafahamu kwa mnajua nafanya kazi kwa bar. Sitashinda nikiwa pia nafanya kazi kwa bar. Ba. Na wale wanauliza ni bar ile ya law school hapa. Kijana na kata maskata hapa za kuhili. Tunaanza video. Kama umeo kuchoma. Ah. So, like, una on Fridays ama sato bauja unapata bai meja meza zimeja lakini sasa kuna hii meza useni mmoja alikuja 3 kuna depression yake ana mtu lakini ameacha space hivi haizi ka solo inabidi mnamsongeshia viti wewe niambia mori amesongeshwa viti hivi sasa si ile dem mwingine amekam na dem amekam amejoin you dem pia kwa solo innocently bro ako solo amekam sasa si bouncer ameangalia hapa unajua yule bouncer uliza hapa kuna kitu hapa kuna mtu anangoja sasa kwani nani ameanza kuuzia miwa hapa ndani ya club miwa za cocktail wewe malaya unapoteza story yangu bwana sasa unatumia sio ya words sasa hivi so ile design boy amekaa hapo depressed amekaa from 3 demo amekuja ma 6 hapo pia ako solo na hana kiti kumejaa bouncer kama ni zile day sasa ile bouncer anauliza mstari huo ubo chiki hapa kuna mtu anangoja hapa na sawa ude anaweza kaa sawa akasungeshewa ni makakaka. Lo and behold, 8:03 PM. Ni nini ndugu yangu? Mbona nikaanza kuchukua chupa kwa kichwa? Umesema tu ni chupa. Mimi nasaka gari na napigwa chupa. Huyo dem niko chupa ataingia club tena. Wanaye pigwa chupa. Si out of nowhere man. Umekaa kwa counter tu chupa. Apparently, uni bibia uboy. Ni kama mliulaza kumbuka ngoma ya Delo. Ichupa kuchupa lakini unasikia ati nimekula baki. Bro, alafu unajua uboy. Uboy wale wenye wana ametoka job 5, job 95 lakini sasa ningle. Anataka kuingia 10:30 kupunguza masaa gomana na bibi kwa nyumba. Unafika kaa bibi amechoka. Kaa amechoka. Okay, nyima single mafaka za mwezi leo man. Mafaka za Ogopa Nairobi. Ebu niambie ukijana. Ukijana alikuwa amekujia anafanya mtoto wenyewe anachupa kuchupa. Alikuwa msanii kijana ni nani? Ukijana ni msanii. Ndio nilipona akakwambia usiwape. Watakuvunja na moyo. Usiwape. Atie ni star. Kuna bali anasema. Ndio ni gani sister Lilway? Ni kuja kupapa. Ah bro, ndio hapo. Banda.